Ndugu wanahabari, tumewaiteni leo hapa kwa ajili ya kazi kubwa ya kutangaza rasmi tuzo yetu ya Kankono Media Songwe Award. Tulianza kutoa matangazo kwenye mitandao ya kijamii na tumeona hamasa ni kubwa. Watu wamekuwa wakitupigia simu kutoka maeneo tofauti tofauti, mikoa jirani, lakini mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya kati, wote wanapiga simu kutaka kujua utaratibu utakaotumika kuhusu tuzo hizi za kihistoria za Kankono Media Songwe Awards. Ndugu zangu, tuzo yetu tunatarajia kuitoa siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Mpende Jirani ambao uko katika wilaya yetu ya Mbozi. Tukio hili ni tukio la kihistoria, tuzo ambazo zinawakutanisha makundi yaliyokuwa yamesahaulika. Tunaongelea tuzo mbalimbali, watu wamezoea kupata tuzo za wasanii, tuzo za waigizaji bora na mastaa wengine mbalimbali, lakini sisi Kankono Media Songwe Awards tumekuja na tuzo za tofauti kidogo. Tutakuwa na tuzo ya mwendesha bajaji mwenye mafanikio. Tutakuwa na tuzo ya mwendesha bodaboda mwenye mafanikio. Tutakuwa na tuzo ya kijana mbunifu. Tutakuwa na tuzo ya mjasiriamali mwenye mafanikio. Tutakuwa na tuzo ya mamalishe au mama ntilie kwa Kiswahili kingine mwenye mafanikio. Ukiangalia hizo tuzo za hayo makundi ya kijamii ni tuzo ambazo haijawahi kutokea toka waandaaji mbalimbali wa tuzo wameandaa, haijawahi kutokea. Lakini pia tutakuwa na tuzo za wasanii, waimbaji wa muziki wa Bongo Flava, hip hop, lakini pia tutakuwa na tuzo za waigizaji, lakini pia tumegusa eneo lingine adimu, tutakuwa na tuzo ya ma-MC, wasemaji kwenye sherehe mbalimbali, lakini pia tutakuwa tuna tuzo ya ma-DJ. Sasa ukiangalia hayo maeneo mawili tu ndio yataja, ma-DJ na ma-MC, ni eneo ambalo sio rahisi mtu kufikiri kitu kama hichi kuwapa tuzo. Lakini sisi kama Kankono Media tumepima kwa miaka kadhaa mchango wao kwenye uchumi wa nchi yetu, mchango wao kwenye jamii. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni uhuni, mtu akiwa DJ anaonekana muhuni, lakini sasa hizi ma DJ ni kazi, wana familia zao, wana maisha mazuri, pamoja na DJ ana miradi mingine tena pia kaanzisha. Lakini ukija kwa ma-MC na penyewe, ma-MC sasa hivi wana akaunti zao za Instagram, TikTok, wanamiliki akaunti za kwenye YouTube, wanadhaminiwa na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo wenyewe sasa hivi ni kazi. Lakini ukija kwenye eneo hili ambalo tumeanza nalo la bodaboda na bajaji, tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba wapo vijana wetu wasomi kabisa, badala ya kuhangaika na kutafuta ajira ya kuajiriwa, wamejiajiri kwenye bodaboda na bajaji. Sasa usiku huo wa Kankono Media Songwe Award mtashuhudia vijana mbalimbali wakiwemo na wasomi ambao wana mafanikio makubwa kwenye kazi ya bajaji kuendesha na kwenye kazi ya kuendesha bodaboda. Mtashuhudia wenyewe na mtashangaa namna walivyofanikiwa, na ya kuanzia hapo sasa watu wajue kwamba eneo la uendeshaji wa bodaboda, uendeshaji wa bajaji ni kazi kama kazi nyingine, tena ni kazi yenye kipato kikubwa. Iwapo mwenye kufanya kazi hiyo amepanga kuifanya kazi hiyo kama shughuli yake kabisa ya kumpatia kipato cha kila siku. Kama ambavyo nimezungumza kwamba tumekuja na tuzo ambazo ni tofauti kabisa na tuzo zingine, pamoja na kuwa na maeneo kadhaa ya tuzo hizo, lakini kuna maeneo tumeona tuwainue vijana wanafanya kazi nzuri. Kuna eneo la waimbaji chipkizi, kuna eneo la waimbaji chipkizi Bongo Flava, waimbaji chipkizi
hip hop. Sasa sisi kama Kankono Media tumeandaa zawadi, kwa sababu ukiwainua hawa chipkizi umeujenga mziki wa hip hop, umeujenga mziki wa Bongo Flava, kwa sababu hata mastaa wote wa kina Diamond, kina Alikiba walianza kuwa chipkizi. Kwa hiyo sisi tukagundua kwamba chipkizi wana kila sababu ya kushikwa mkono, kwa sababu kuna wasanii ambao tayari wako level ya kati na wengine wako level ya juu, wanaweza wakarekodi albamu wenyewe kwa namna ambavyo wanajipatia kipato, lakini hawa chipkizi ndio kwanza wanaanza. Kwa maana hiyo sasa sisi kwa upande wa msanii bora atakayechukua tuzo ya msanii bora wa hip hop chipkizi atapata nafasi ya kurekodi jijini Dar es Salaam, na gharama zote zitakuwa chini yetu kama waandaaji. Lakini pia msanii bora wa hip hop kwa eneo la chipkizi atapata nafasi pia na yeye ya kwenda kurekodi Dar es Salaam kwa gharama zetu sisi kama waandaaji wa Kankono Media Songwe Award. Na tunapoongelea gharama tunaanzia kuanzia kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, namna ya kukaa Dar es Salaam mpaka atakapomaliza kufanya recording zake, na baadaye tutamrudisha mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zitaacha historia. Ndio maana kwenye magrupu mengi hamasa imekuwa ni kubwa tofauti na tulivyotarajia, na watu wanatambiana nani atachukua tuzo hii, nani atachukua tuzo ile. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribisheni sana wana Songwe, lakini na Watanzania wote kutoka mikoa tofauti tofauti. Tumepokea simu kutoka maeneo mbalimbali ya watu kutupongeza, lakini na kutuahidi kushiriki. Lakini mbali na kuwa na washiriki kama washindani kwenye hizo tuzo, lakini tutakuwa pia na wanamuziki wengine wakubwa ambao wanakuja kuwaunga mkono vijana wetu waimbaji ambao wanachipukia mkoa wa Songwe. Kwa tunao wasanii wengi tu wakubwa watakuwepo, lakini na wale wasanii wote ambao wanafanya vizuri. Na sasa hizo watu wa mjini wanasema waliotoka, wanaofanya vizuri kutoka mkoa wetu wa Songwe wakiwa kwenye mikoa mingine na wanafanya kazi zao za sanaa, kuigiza, kuimba vizuri, wote wamekubali siku hiyo watakuja Songwe kwa ajili ya kushiriki tukio hili la kihistoria na kuwatia moyo vijana wenzao ambao ndio kwanza sasa wanaanza na wenyewe kujitafuta ili hatimaye wawe mastaa, wawe nyota wa muziki yetu hii ya kizazi kipya, lakini pia na kwenye eneo la uigizaji. Sasa kipengele kingine, naomba nitaje maeneo ambayo sasa fomu zetu zimeanza kutolewa. Tumezindua utoaji wa fomu toka tarehe 15 mwezi wa 4 2026. Eneo la kwanza ni More Possible kule Tunduma pale Africana, lakini pia kuna Baraka Furniture, lakini pia kuna Almas TZ, wote hao wanapatikana Tunduma. Kwa hiyo kijana yoyote mwenye kipaji tunakuomba sana wasiliana hizo ofisi, basi utapata fomu yako na unaweza ukaichukua ukajaza ukarudisha pale pale ambapo umeichukua. Basi utaratibu wa zile fomu kutufikia ofisini utaendelea kufanyika. Lakini kwa wale walio maeneo ya hapa Vwawa, tuna Amos Stationery iko Vwawa sokoni, lakini tuna ofisi ya studio za Kankono Media hapa Mbimba Takri, pia fomu zinapatikana. Lakini pia kwa wale walioko Mloo, fomu zetu utazikuta kwenye duka la Mwampamba Hardware, ni pale sokoni Mloo. Lakini pia ofisi ya waendesha bajaji Mloo. Lakini kwa wale watu wa bodaboda, fomu zote za bodaboda zinapatikana kwenye ofisi ya umoja wa waendesha bodaboda mkoa wa Songwe iliyopo eneo la Ichenjeza sokoni. Kwa wale bodaboda wote wanataka kushiriki kwenye tuzo ya bodaboda bora mwenye mafanikio mwaka 2026 wataenda kuchukua kwenye ofisi ya chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Songwe. Lakini kwa wale waendesha bajaji pia, kama ambavyo nimetangulia kusema, watakwenda Mloo, watachukua fomu hizo
kwenye chama chao cha waendesha bajaji eneo la Mloo, lakini kwa wale waendesha bajaji eneo la Vwawa pia watakwenda kwenye ofisi yao ya bajaji pale Vwawa na wenyewe watachukua fomu pale. Kwa hiyo hatukutaka hao ndugu zetu bajaji na bodaboda wahangaike kwenda kwenye maeneo mengine niliyotaja. Wao fomu watapewa kwenye ofisi zao moja kwa moja na watarudisha pale pale. Kwa hiyo ni waombe sana watu muendelee kujitokeza. Tuzo hizi ni za kihistoria na malengo makuu ya sisi kuyagusa maeneo mbalimbali ni kusamini mchango wa makundi mbalimbali ya kijamii. Leo ukiangalia ongezeko la vijana wengi kutokuwa na ajira limeathiri dunia nzima. Kila nchi inapata hii changamoto ya kutokuwa na ajira, lakini cha kufurahisha na ambacho lazima tuwatie moyo vijana wetu, tayari wamejiajiri wenyewe kwenye uendeshaji wa bodaboda, uendeshaji wa bajaji na wanaishi maisha ambayo wanaweza kulea familia zao. Kwa hiyo ukiwaona vijana wanajitafuta wenyewe, basi kazi yetu sisi ni kuwatia moyo kama Kankono Media na kusamini kazi wanaoifanya. Ndio maana kauli mbiu yetu sisi kama Kankono Media Songwe Award ni kuangaza vipaji na kusamini ubora. Nadhani kauli mbiu yetu ukiifuatilia vizuri, naomba nirudie tena, kuangaza vipaji na kusamini ubora. Kwa hiyo tunaangaza vipaji vya wasanii mbalimbali wa chipukizi, lakini vipaji vya vijana mbalimbali kwenye biashara ya ujasiriamali, lakini pia tunasamini ubora kwenye kazi zao, ndio kama hivyo uendeshaji wa bodaboda, uendeshaji wa bajaji. Kwa hiyo niwaombe siku ya tarehe 31 mwezi wa 5, ukumbi wa Mpembe Jirani ulioko Vwawa, wilaya yetu ya Mbozi, watu mnakaribishwa kwa wingi, mjitokeze kushuhudia tuzo za kihistoria, na utakuwa ni usiku wa tuzo wa Kankono Media Songwe Awards. Lakini kabla ya kuelekea kwenye siku hiyo, siku ya Jumamosi, tutakuwa na tukio kubwa lingine la kihistoria. Kankono Media wakati tunajiandaa sasa kwenda kuelekea kwenye usiku wa tuzo, tutakuwa tuna kitu kinaitwa Kankono Media Cheka, Kankono Media Afya Cheki. Tutakuwa tuna kitu cha kihistoria kinaitwa Kankono Media Afya Cheki. Kwa hiyo siku hiyo tutapata nafasi ya watu wote watakao shiriki tukio lile ambalo litakuwa lina matukio mbalimbali ya bonanza, mazoezi ya viungo, jogging, wataweza kupima afya ya magonjwa yasiyoambukiza bure. Yaani wataweza kupima afya ya magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa bure. Kwa kuna magonjwa ambayo ukienda hospitali unaweza ukalipia 300,000 mpaka 400,000. Lakini siku hiyo kupitia Kankono Media Songwe Award siku ya Jumamosi ya tarehe 30 wataweza kupima magonjwa hayo bure bila gharama yoyote. Kwa hiyo niwakaribisheni sana sana na niwapongeze sana na kuwashukuru wadhamini wetu mbalimbali ambao wameshaanza kujitokeza, na tunakaribisha udhamini. Ukiwa unataka kutudhamini Kankono Media Songwe Award, unakaribishwa moja kwa moja kuja kwenye ofisi zetu au pia kuwasiliana na management yetu ambayo iko kwenye matangazo, na maanisha watu wetu ambao wanaratibu na kusimamia hizi shughuli. Kuna namba zao kwenye matangazo na posters mbalimbali. Kwa hiyo kwa udhamini wowote unaweza kuwasiliana nao ili uweze na wewe kushiriki kwenye tukio hili la kihistoria, na wewe umeweza kutoa mchango wako kwa ajili ya kufanikisha tukio hili ambalo linawagusa vijana mbalimbali katika maeneo yao ya kazi, ambayo wengi walikuwa hawajui namna ambavyo aidha wana changamoto za kikazi, lakini aidha wanapataje kipato na wanawezaje kuendeleza familia zao. Lakini niwathibitishie ndugu zangu, maandalizi yetu yanaendelea vizuri.
tumejipanga kweli kweli, na wasanii wasiwe na wasiwasi. Tuzo hizi zitakuwa ni tuzo za haki, zitakuwa ni tuzo ambazo utaratibu wake utakuwa uko wazi sana, utakuwa uko wazi. Kura zitapigwa kupitia utaratibu ambao utaandaliwa, lakini baada ya hapo washiriki wote ambao watakuwa wamefanikiwa kunyakua tuzo, basi tutakuwa na tukio lingine la kihistoria. Baada ya tuzo zetu tutakuwa na after party ya kuwapongeza, ambapo itapangwa siku zitakazofuatia, lakini tunatarajia kwamba mwitikio utakuwa mkubwa sana